Daudi alikuwa mvumilivu. Daudi alikuwa anasoma ayamini, anaomba maombi ya kutubu kwa wakati wote. Anaambia Mungu tafadhali, kwa hii uovu wangu, kwa hii nyakati kali hii, kwa wakati wewe ninakaa kama ninakunywa maji mpaka kiu kinakosa kulisha. Unakaukiwa kwa sababu ya mambo, unakaukiwa mpaka hata yeye alikuwa anakaukiwa nyakati ile, na hata sisi siku ya leo. Unaweza kuwa unajiona unakaukiwa na jambo fulani. Na mimi nimekaukiwa na jambo
Lakini mimi niliuliza wale wawili na wale pasta wamekia na wapi ni wewe. Haya, kwa yule alikuwa mwanzo mpaka hawa wengine wamezaliwa kuja kile tena na kuja na wale wanakuja kutembea kama wale wanatembea waende mahali pengine. Kuna siku moja wamezaliwa na kuna siku moja aliweza kuuliza ile wewe ni kwa nini nimefanya nini. Yesu ni yeye. Tumejenga, tulifanya hili mtu akinunua mimi anaweza kuweka katalo hata bibi kimpanda kimpa kama mwingine nani mwingine moja katika mwanangu mbona ametenda. Lakini tulizi hiyo miaka yote. Ulisikia nini? Hesabu kwa siku yake usiende hata siku ya mwisho. Tubuni ufalme wa Mungu uko karibu kuja. Ni madhara nasema hivi.
Yeah.
Why?